Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Hello Tanzania, msimu wa ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Na hii katika kuhakikisha tunakupa ile elimu ya barabara salama, safe road. Na leo tupo kwenye kipengele cha kukufahamisha matumizi sahihi ya magurudumu, ama niki kwa maana nyingine nasema matairi, lakini ni magurudumu kwa Kiswahili fasaha. Tutakwenda kufahamu kuna aina ngapi za magurudumu, lakini ni matumizi gani sahihi ya hayo magurudumu. Na pia tutakwenda kufahamu je, ni kipindi gani ambacho natakiwa kufahamu gurudumu hili limeisha muda wake na bidi uweze kubadilisha. Tunaye mwalimu wa Kimwagile kutoka RSA Road Safety Ambassador kuweza kufahamu mengi zaidi. Na leo tuko kwenye shell inaitwa Lexo, na hii ni sehemu ya ubadilishwaji wa matairi na uzibaji wa pancha kwenye uhalisia, kwenda kukufahamisha kile kitu ambacho tumekiweka hii leo kwenye ripoti za mtaa, matembezi ya hapa na pale. Mimi naitwa Ali Kashmiri, behind the camera anaitwa Peters 255, na tunaye mwalimu wa Kimwagile kuweza kufahamu matumizi sahihi ya magurudumu ama matai. Kana mimi. Kwa mara nyingine tena niseme asante kwa wale ambao umechukua time yako kutazama Thinkers TV ripoti za mtaa, na kwa kile ambacho tumekiweka mezani. Na hii ni katika uhalisia tu kuweza kufahamishana mengi juu ya matumizi sahihi ya barabara, lakini kwenye matumizi hayo sahihi kuna vitu ambavyo tunavitumia barabarani, magari, pikipiki, na ukizungumza kwenye magari kuna kitu kinaitwa magurudumu. Hiko ni kitu muhimu sana, ama ni kiungo muhimu sana ambacho kinatakikana kiwepo kwenye gari ili gari iweze kwenda, ama matairi. Na naye hapa mwalimu wa Kimwagile tutaenda kufahamu ndani zaidi matumizi ya matairi kwa usahihi kabisa, na tutaenda kufahamu pia aina ngapi za matairi, lakini ni namna gani ama kipindi gani ambacho unatakiwa ubadilishe hayo matairi. Mwalimu, habari yako? Salama, salama. Kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye msimu wa ripoti za mtaa, barabara salama, kwenye matumizi mbalimbali ya barabara. Naam. Aha, leo tunakwenda kuzungumzia swala zima la matairi ama magurudumu. Kwanza, tunapozungumzia magurudumu ama matairi tunamaanisha kitu gani? Tukisema magurudumu ama matairi, matairi ni neno la Kiingereza kidogo, from neno tire. Matairi ni mipira yenye umbo la duara, sio mviringo, duara, ambayo ufungwa kwenye chombo cha moto ili kuwezesha chombo kile kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hivi ufungwa labda kwenye diff ama kwenye XL. Bana, hiyo ni maana nafikiri umeipata vizuri, lakini kwa ambao unatumia baisikeli unaweza kujiuliza kwa nini amesema chombo cha moto ili hali baisikeli sio chombo cha moto. Wale wametumia chombo cha moto, baisikeli nayo inafungwa matairi. Kwenye chombo cha usafiri. Chombo cha usafiri. Na basi sawa, tunapozungumzia haya matairi, kuna tufahamu kwanza kuna aina ngapi za matairi ama magurudumu, kwa sababu kuna kwenye kila usafiri, kwenye gari ndogo kuna matairi yake, kwenye gari kubwa kuna matairi yake, kwenye matrekta kuna matairi yake. Sasa kuna aina ngapi za matairi? Kwenye aina za matairi, unajua kila wanataaluma huo na namna zao za kuchambua vitu. Kuna watu wanasema kuna aina mbili. Kuna rotational tire, ambayo haya ni magurudumu yale ambayo yanawezesha chombo kwenda, umeona, lakini pia kuna alternative size. Yaani hizi ni tazia ambazo zinabuluzwa. Yaani najua natumia lugha ambazo kidogo watu zinatatia tabu kidogo. Kwenye gari kuna kuwa na diff na XL. Diff ndio inazungusha. Yaani tairi za kwenye diff ndio zinazungusha ile gari liweze kwenda. Lakini tairi za kwenye XL zinavutwa tu. Zinazunguka zenyewe bila kusukumwa na mfumo wa gari. Sasa kuna aina mbili za tairi kwa namna hiyo. Lakini kuna wengine huja na aina nne za tairi. Wanasema kuna zile za pure off-road, tairi mahususi kwa ajili ya njia ambayo si lami, na kuna off-road hizi kwa ajili, yani tofauti ya hii ya kwanza na pili ni kwenye matumizi ya asilimia ngapi inatumika katika eneo hilo. Ile pure off-road ya asilimia 100 inatumika katika off-road. Lakini hii nyingine ni kwa ajili ya asilimia 80 off-road, ya asilimia 20 inaingia kwenye surface ya lami. Lakini kuna all terrain. Hii ni aina ya tairi ambayo haichagui. Yenye asilimia 50 kwenye off-road, ya asilimia 50 kwenye lami surface. Na kuna ile ambayo ni ya lami surface 2. Hii ukienda kwenye off-road unaenda kuua huo mpira. Kwa hiyo hawa wachambuzi wa hivyo wamesema 4, hawa wengine wamesema 2. Lakini nafikiri tumepata kufahamu kuhusiana na haya aina za matairi, kwa sababu mwalimu amesema hapa kuna matairi ambayo yanatumika tu kwenye lami, na kuna matairi ambayo yanatumika tu kwenye rough road, kwenye njia za vumbi. Lakini kuna ambayo ni asilimia 50 kwa 50 huku lami, na kuna ambayo 80 kwa 20. Sawa, na kwenye hizi aina za matairi,
ni wakati gani ambao utajua hii tairi yangu labda ya gari ambayo natumia imeisha, natakikana kubadilisha niweze kufunga tairi nyingine mpya. Hapo katika mazingira ya kujua kama tairi imeisha, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, mpira ambao umekwisha pitwa muda wa matumizi, mpira huo haufai kutumika. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni pale inapokuwa kashata za kwenye tairi zimepungua kiasi kwamba kama utatumia kipimo cha kienyeji cha kutumia coin ukadumbukiza kwenye kashata hapa, kichwa cha kwenye ile sarafu kadumbukia, maana yake hiyo bado iko vizuri. Kama kichwa kinatokeza chote hakijagusa hata kidogo nani hii kashata, maana yake tairi hiyo tayari kashata hizo zimeisha, zifai kutumia katika barabara. Hiyo ni aina ya kienyeji. Lakini kuna kipimo ambacho kuna mita ambayo unapimia ina kijincha hivi kama kalamu yenye ipo maalum kwa ajili ya kutumia tairi. Na kiutaalamu zaidi, inawezekana watu hawalifahamu hili, wengi wao unajua kuna changamoto, na ulishakuja kuniambia mwalimu kwamba kuna road accident na road crashes, ambazo hizi zinawezekana zikatokea kwa baadhi ya watu ambao wanatumia matairi kipara. Athari zake, mtu akitumia tairi ambalo limeisha muda wake na anahitaji kubadilisha lakini bado anatumia tairi kipara, kiufundi zaidi, hii anaweza kupata kitu gani ama katokeo na kitu gani? Kama nilisema, kuna rotation tires ambazo zinasukuma gari. Tairi kama ile inapokuwa kipara, maana yake ni moja kwa moja kwamba itafanya gari iwe inateleza kwenye barabara, kwa sababu mashine inasukuma tairi izunguke na ile tairi haiwezi kushika barabara. Hiyo tairi kipara. Na hivyo kupelekea gari ile kushindwa kufanya dereva kushindwa kufanya maamuzi anayohitaji katika barabara. Ingekana anahitaji kukata kona, akakata kona gari ikateleza, ikaskid, ikaenda ikapiga ubavu au ikapinduka. Lakini pia inakuwa ugumu kwenye kufunga brake. Tairi ambayo ni kipara kwenye brake inakuwa dereva hana maamuzi, anafunga brake lakini tairi haiwezi kushika lami. Unaona? Inapelekea tunachosema road crash, sio accident, kwa sababu unataka kujua kati matairi yako ni vipara. Unapoenda huko, maana yake unaweza kusababisha ajali kwa makusudi. Na ina maana kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya tairi na barabara endapo unaendesha gari kwenye ule mshikamano. Naam. Mwalimu, wakati kwenye matumizi ya barabara tunatumia haya matairi, mtazamaji labda anahitaji pia kuweza kufahamu ni wakati gani ambao atakiwa ajue kwamba hili tairi langu sasa limeisha matumizi. Asante. Watengenezaji wa matairi wana utaratibu wao wa uwekaji wa tarehe ya kutengeneza tairi. Kupitia tarehe ile unaangalia taratibu za nchi husika. Kwa mfano, kuna nchi matairi yanatumika muda miaka 5 tu toka yalipotengenezwa. Kuna nchi matairi yanatumika muda miaka 8 toka yalipotengenezwa, na kuna nchi nyingine miaka 10. Sasa kwenye tairi kuna kiduara ambacho kinaonyesha tarehe ya kutengenezwa. Lakini kiduara hiki chenyewe kinaonyesha wiki ya kutengenezwa na mwaka wa kutengenezwa. Kwa mfano hapa tuna 2019. 20 ni wiki ya 20 ya mwaka 2019. Wiki ya 20 nadhani itakuwa ni mwezi wa April au May 2019. Kwa hiyo toka 2019 utahesabu kutoka pale miaka 8. Kwa mujibu wa taratibu za TBS, miaka 8 hadi baada ya miaka 8 hiyo tairi itakuwa haifai tena kutumika, hata kama bado iko store haijatoka. Haifai tena kutumika. Sawa sawa. Lakini pamoja na tarehe hii ya kutengeneza, bado pia kuna namna gani ulitunza tairi hiyo. Kama tairi hii itakuwa imewekwa kwenye jua, haitafika hata miezi 6, itakuwa isharibika. Kama tairi hii itakuwa sehemu ambayo ina unyevunyevu, itaharibika kabla ya muda miaka hiyo iliyotajwa. Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya utunzaji, lakini unaangalia tarehe ya kutengeneza ambayo wiki na mwaka utengeneza, unaangalia miaka mbele. Miaka mingapi mbele kutokana na utaratibu wa nchi husika. Raba, kwa swali langu tu niweze kufahamu na kwa faida pia ya mtazamaji, sifa gani muhimu ambazo mtu atakiwa kuzifahamu ajue kwamba hii tairi ni nzuri na imara? Yaani tairi mara nyingi ziko za zinatokana na material aina mbili. Kuna tairi ambayo ni ya pure rubber. Rubber yani mpira mtupu. Lakini kuna tairi ambayo aina ya mpira uliotumika ni ule mpira niseme fabricated. Ndugu zangu wa kandazi wasema wa kubumba. Yaani ni material imetengenezwa kupata aina ya mpira, lakini katika uhalisia sio mpira. Ila ni mweusi kama unavyoona mpira mwingine, lakini unakuwa na tatizo kidogo. Tatizo lake ni kwamba hauwezi kuwa na uimara kama wa ile mpira halisi, yani raba yenyewe.
Kwa hiyo mpira mzuri ni ule mpira unaweza kwa raba alisia. Labda kwa kumalizia malizia tu mtazamaji wa Thinkers TV, mimi nikusihi tu endelee kwa na sisi, lakini kwa kumalizia kwa kile ambacho tumekiweka hii leo kupitia barabara salama. Mwalimu, raba mambo gani muhimu ambayo tunaweza kuzingatia kwenye haya matumizi ya magurudumu ama matairi? Unapotoka nyumbani kwenda dukani kununua mpira, unakuwa na mambo yako ambayo mwenyewe unahitaji kwenye ule mpira. Lakini kitaalamu kuna mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, unatakiwa ujue wewe unatembea, unapendelea kutembea mwendo kasi wa kufikia ngapi. Kila mpira umewekwa, umejengwa, umetengenezwa kutokana na speed. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa Formula 1, unatafuta mpira ambao unafika kilomita 300 kwa saa. Kama wewe ni mtumiaji wa kawaida, utatafuta mpira wa speed ambayo wewe unapendelea. Kwa hiyo cha kwanza ni mwendo kasi utakaotumia wewe kwenye mpira ule. Sijui kwa nuka wewe unatembea speed 120, maana gari ndogo zinaenda paka speed hiyo, wanaruhusa kwa baadhi ya maeneo. Alafu pia unanunua mpira ambao mwisho speed 100, kilomita 100 kwa saa. Maana yake mpira utaleta madhara kwa sababu utapasuka kutokana na kupata moto ama kufumuka. Lakini la pili ni ukubwa wa rim unaotumia. Kwa mfano rim yako ni inchi 16. Lazima unapenda dukani kununua mpira wa rim wa size hiyo, wa inchi 16. Rim yako ni mpira wa inchi 17. Ukanunua mpira wa inchi 17. La tatu ni aina gani ya barabara utatumia. Tunarudi kule kwenye aina za matairi. Kama wewe ni mfugaji, muda mwingi uko shambani, unatembea kwenye mifugo, unabeba maziwa, unabeba mazao ya shambani, maana yake kwamba wewe uko sehemu kubwa ya matumizi yako ni off-road. Lazima ukanunue mpira ambao ni wa off-road. Kama wewe ni kutoka tu, unatoka Ngamiani unaenda zako posta, unatoka posta unaenda Ngamiani, unaenda nani majini mapana, unatoka Kisutu unaenda zako Kariakoo, Kariakoo upanga Mwenge, lami kwa lami, lazima ununue mpira ambao unatumia kwenye surface ya lami muda wote. Naam. Lakini la nne ni unaenda kufungwa wapi. Kwa mfano hapa tulipo naona kuna mabasi makubwa, kuna maloli. Mpira ambao unaenda kufunga kwenye diff unakuwa tofauti na mpira ambao unaenda kufunga kwenye XL. Lazima uangalie hilo, mpira huu unafungwa wapi. Naam. Bwana, haya ni mambo muhimu ya kuzingatia kwenye matumizi sahihi ya magurudumu ama matairi. Kwenye uhalisia tunamwona ndugu yetu pale anafanya mabadilisho ya matairi yake kwenye uhalisia wa kufahamu kwamba hii tairi yangu sasa imeisha, ngoja nibadilishe. Na kuna zile changamoto, mwalimu, unajua mtu labda tairi anabadilisha tairi moja nyingine anaziacha. Ile naye kwa upande mmoja mwingine inaweza ikamletea athari kwenye matumizi ya barabara. Kwenye kubadilisha matairi kuna kitu anaita mzunguko wa badilishaji wa matairi. Unapotoa tairi, labda tairi imekuletea tabu ya mguu wa kulia upande wa mbele, maana yake ni kwamba utakaweza kulipresi lazima iwe ya mguu wa kushoto nyuma ndio ije pale. Yani tairi zinapishana hivi kwa X. Ya mbele inaweza kaja hapa, ya mbele inaweza kaja hapa. Yani ya mbele kulia ije nyuma kushoto, ya mbele kushoto ije nyuma kulia, na hii ziende katika upande huo. Na ile ya akiba pale nyuma inaanzia hapa nyuma kulia. Yani zinatembea kwa mtindo huo. Sio utoe tairi ya kulia alafu uweke nyingine ya kulia. Ukitoa ya kulia unachukua kushoto unaweka pale. Hii ya spare unaweka huku kulia. Kwa nini? Gari inategemea kwenye masuala ya wheel balance, wheel alignment. Inaweza ikawa ule mpira ulivyokaa umelika upande mmoja. Japokuwa shauri kule kutumia mpira umelika upande mmoja. Lakini gari inavyoelemea matairi, lazima tairi itakapobalansishwa itafika wakati tu itakuwa imelalia upande mmoja. Kwa hiyo lazima mpira wa kutoka upande huu uende upande huu na huu uende upande huu. Bana, huo ni utaalamu ambao kama hufahamu vizuri unaweza ukajikuta umeangukia pua. Ripoti za mtaa na ripota kitaa, tulikuwa maeneo ya Lexo hapa, masaa 24 ufanyaji wa kazi unaendelea, lakini matumizi na ubadilishwaji wa matairi mbalimbali kama ambavyo unaona kwenye hii sehemu. Mimi sina la ziada ama hatuna la ziada mpaka hapo. Barabara salama, episode inayofuata, kitu gani ambacho tutakiongelea, hakikisha unakaa na sisi na uwe tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kupata notification kila baada ya post. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nilikuwa na mwalimu wa Kimwagile kuhakikisha nakupatia elimu juu ya barabara salama na matumizi sahihi. And the camera naitwa Peters 255. Till next time, bye bye. Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.